Kampuni ya simu za mkononi ya Zantel imetangaza kudhamini kipindi cha televisheni cha Kitanzania cha Bongo Star Search kwenye awamu ya sita, ambacho sasa kitajulikana kama Epiq Bongo Star Search EBSS, kitakachorushwa na ITV. Tujiunge na mwandishi wetu. Mkurugenzi wa kampuni ya Benchmark Production Rita Paulsen amesema kipindi hicho cha televisheni ambacho huibua vipaji vya muziki kwa vijana wa Kitanzania, ambapo mshindi wa mwaka huu atajinyakulia kitita cha shilingi milioni 50 pamoja na zawadi nyingine kutoka Zantel, na kwamba pia atapata mkataba wa kurekodi baada ya mshindi ili aweze kujiendeleza kimuziki baada ya kuisha kwa mashindano. Mwaka huu Bongo Star Search 2012 tutakuwa pamoja na Zantel kama wadhamini wakuu, yani wadhamini pekee. Kwa hiyo mwaka huu tunazunguka mikoa 8, tunaenda Lindi, tunaenda Mtwara, tunaenda Lindi, tunaenda Mbeya, tunaenda Arusha, tunaenda Dodoma, tunaenda Mwanza, tunaenda Tanga na tutakufanya Dar es Salaam. Baada ya muda mrefu hatujaweza kufanya mikoa yote. Kilichoongezeka kwenye Bongo Star Search mwaka huu ni kwamba mshindi atapata zawadi kubwa kuliko. Akizungumza wakati wa kuingia mkataba na kampuni ya Benchmark Production, mkurugenzi mtendaji wa Zantel Ahmed Mokhles amesema Zantel inatambua uwezo na nafasi ya vijana katika jamii, na ndio maana kampuni yao imejikita katika kutoa huduma ambazo zinawalenga vijana moja kwa moja. Na sasa huduma iliyoandaliwa maalum kwa vijana ya Epiq Nation inaunganishwa na Bongo Star Search. Amesema katika kuboresha zaidi mashindano ya mwaka huu, Zantel imejumuisha kipengele cha mitindo, ambapo wabunifu wachanga watashiriki katika kuwavisha wanamuziki ambao watatazamwa na wabunifu weledi, na kwamba mwaka huu Zantel itafikisha Epiq BSS kwenye mikoa 8 tofauti na 7 ya mwaka jana, ambapo kwa mwaka jana ilifanikiwa kuvuta zaidi ya vijana 10,000 katika kugombea kushiriki. As part of the Salaam group is very proud to be the sole sponsorship of the Epiq Bongo Star Search. We will find from our benchmark and from our study that Bongo Star Search is one of the best used platform in Tanzania, and this is why we have a long partnership with Benchmark Production. We do believe that the partnership and the marriage between Zantel represented in Epiq as a brand. Now,